Kumbuka wale Shadrach, Meshach na Abednego hawakujiokoa kwa ujanja wao. Waliokolewa na neema ya Mungu baada ya kufanya nini? Kusimama kwenye haki yote ya sheria ya Mungu wake. Sheria ya Mungu wao ikamleta Mungu wao kuwatoa salama kwenye moto mkali. Ndio maana tunasema mwaka huu ni mwaka wa haki. Ni mwaka wa mavuno makubwa. Ni mwaka wa heshima za watu kubadilishwa. Ni mwaka wa kuingizwa kwenye ahadi zilizochelewa. Haleluya. Kwa hiyo simama sana ukijua jambo hili. Jitahidi sana kutenda haki. Ndio maana cha kwanza kabisa kanuni za mwaka huu ni pamoja na nini? Nguvu ya kuambatana. Kuambatana ni kutembea pamoja katika mtazamo mmoja, kwenye lengo moja, kwenye kusudi moja. Lakini pia hamwezi kuambatana kama hakuna nidhamu na hakuna adabu. Adabu ni neno la kimani linalotoa haki kwa kila anayestahili. Nidhamu ni ile hali ya kuwajibikia kanuni mlizojiwekea. Lakini ni kutafuta kuwa na amani na watu wote. Ndio maana tunasema ishi haki, tenda haki. Yaani haki na utendaji wa haki uwe sehemu ya maisha yako, sio ya mdomoni. Shadrach, Meshach na Abednego ingekuwa ni ya mdomoni, wangeungua na wasingeonekana hata mifupa. Lakini wakasema, mfalme, hatutaisujudia sanamu yako. Tuna haki na Mungu wetu, tuna sheria na Mungu wetu. Nataka nikwambie, hautakuwa hivi ulivyo. Kuna namna Mungu anataka kukubadilisha ili akupe ulilokusudiwa kulipata. Kwa hiyo watu wa Mungu, ni vizuri sana tuone kwamba tuko nyumbani kwa Bwana na Mungu ametupa neema ya mwaka huu. Kila mmoja apambane, ni kuwa hodari. Miongoni mwa kanuni nyingine ni kuwa nini? Hodari. Hodari ni mtu ambaye anapambania kile anachokijua. Ndio maana mnaweza kuwa wote mafundi, lakini huyu akawa ni hodari kuliko mwingine. Kwa hiyo tafuta kuwa hodari. Kama ni mfanya biashara, huku unaishi haki, huku unatenda haki, huku unakuwa hodari. Kutafuta mbinu mbalimbali zitakazo kuwezesha kuiboresha kazi yako. Kama ni mwimbaji, funga, omba, tunga nyimbo nyingi. Haleluya. Neema ya Bwana itakuja tu. Haleluya. Na itakunyanyua kwa namna ya pekee.